stay closer to God. That is where I am. My, okay, my son. Amen. Amen. Naomba sana. Ah, kuomba nimekuachia. Intercessor. By the way, yeah? You'll be my prayer partner. Wapi? Hapa. Usiku. Tutakuwa tunaamka saa 9 tunaomba. By the way, you'll be my prayer partner. As from today. Namna gani? Si tutakuwa tunaomba huku usiku. Morning devotion saa 8 na usiku. Hiyo fanyaga peke yako. Usiku dhubutu kuja kuniamsha tuanze kuomba. Mtu God me direct. Yesu Kristo katikati. As long as tu nitakuwa nabisha mlango ya bedroom yako, wewe unasikia tu mimi naomba, wewe tu ukisikia tu bora tu ujue kwa akili zako huyo ni Mungu anaomba. Useme tu God. Bless that son. Tutakosana. I'll be a blessed son. Tutakosana. Eh? Nitakupeleka out leo. Usibishe mlango wangu. I'll take you out today. Umekaniza dakika kidogo ushafika. Pastor. Kama mmefikia hapo, naona ni vyema tumjulisha babake Mike. Hakuna shida. Pia tujue kwa saidi ya upande wa kwao wamepaga namna gani. Sawa? Sawa, kuna shida. Tulikuwa tumeambia hili jambo. Acha nipigie babake Mike. Namba niliandika mambo mengine. Habari za kwenu? Tuko tu. Tuko wazima? Ya. Na nimechukua hii nafasi niweze kukujulisha mambo mahali imefikia. Si mambo tuliacha sasa pande hiyo. Mkiwa tayari. Naelewa, unajua hiyo utamaduni. Utamaduni lazima kufuata. Na mambo lazima tu iende pole pole. Chris. Sasa mimi vile utatuambia. Pia sisi tulikuwa tunaomba kwa sababu naona mambo saidi ya kwetu imekuwa tayari. Kwa hivyo sasa sisi ndiye tujue ni ni pande yetu ndio. Nyinyi muweze kutupatia siku ambayo mtakuwa tayari. Kwa hivyo kidogo. Decrease Saturday. Ni sawa. Saturday ni sawa. Amekuwa. Yes, kwa gani? Wako tayari. Saturday. Wako tayari. Hello? Okay, Jumamosi ni sawa. Inakuja. Sawa sawa. Wacha nipende ripoti kwa kuna kule kwa kina mamake Rena. Waweza kujiandaa. Kama mko sawa, tuko tayari. Sawa. Sisi tuko tayari. Asante sana. Tuwasubiria sana. Mike. Okay, sawa. Sawa. Thank you very much. Sawa. Okay. Yes. Yes. Mike. Mbona ni Saturday? Mom, kila kitu sasa ni confirmed.
Eh. Eh, wamepiga simu hata ndio umepata fadhi ya kiongea naye. Eh. Ya kuamka msuri. Ndii mambo ya nani? Yamiko. Mm. Tujipange na Saturday. Saturday yenyewe inakuja. Hizi yeah. Ijua mosi. Kwa hivyo kila kitu iko sawa? Mm. Pande yao wako sawa. Sisi sasa ndi pande yetu. Wewe sasa zidi kwa wapi? Kwa pande yetu. Wewe na mama. Mama. Mambo ni barabara kabisa. Mambo iko sawa. Street. Mam, that's why I love you. Yes. Yes. Lakini. Yes. Hii ni mambo ya nyumbani yetu. Si ile yako ya mshenene kuko nje nini kila mtu. Afadhali acha. Sasa mimi mzee nini baya. Si itajulikana tu. Itajulikana lakini kuna wale. Yes. Sisi familia yetu ni special. Wamesema tuende Saturday. Yaani wamepeana siku ya Saturday. Wanakuja Saturday. Ya Jumamosi baina yao kuja. Hakuna shida. Arafu sasa. Nilikuwa naonelea ni vizuri tu ufike pale nyumbani uweze kupanga mipango yote iwe imekamilika. Hakuna shida. Lakini naenda leo mama. Niende tu kesho. Ni vyema uende leo kwa sababu pia tuna masaa. Ama utebee kesho tu. Ukiwa unajiona. Eh. Hey, sahi. Wacha tu niende kesho. Na tunaenda wale tuna tuko nao. Si sasa tena hiyo maneno ya sasa nani anapeleka msende? Si pengine ni wewe ukiapia wazee wa kanisa. Eh, ni tutaambia. Wazee wa kanisa ni wako. Lakini wewe unajua sasa kijiji yote ni kupembele kupeberusa. Sasa kuna kitu unakosea. Ama ni waambia Mike atafuta mtu mwingine. Ama mimi nikose kuenda hiyo. Si ni sawa kama bado wewe unaoneka bado hujatoseka. Enda kumaliza kazi yako. Unajua sasa wewe iko na maneno yako. Nakwambia si kupembeleza, kupeberusha. Hebu niita Mike tuongee msuri Juma Mike ndio alichagua mimi ndio nitakuwa kama mamake. Sawa. Uende kwa peberusha ati babo yo. Eh, Mike. Kupeberusha ni nini hiyo? Ni kupeberusha nini? Si unapenda kuambia kila mtu mambo yake. Mambo ya sasa hata umekosea Mike. Wacha niite Mike tu. Mike acha weka kazi yako. Kuja, unajua niko nataka aje. Inaonekana kama tumefika ukingoni sasa. Siku imepatikana ni Saturday. Mm. Hii Jumamosi ambayo inakuja wako sawa kila upande. Nice. Hiyo ndio tulikuwa tunangoja. Sawa. Wacha mimi niondoke kidogo. Nikuelezea tukiwa na imani mambo yote sawa sawa. Wameongea na wamesikizana. Pia ukumbuke anaposikia kama hata comparate hakuna kitu atapata, inabidi anyenyekee. Ah, no wonder. Alikuwa amekataa kurudi nyumbani. Nikamuelezea kama mkungu ndiye atapokea, aliteuliwa kwa komiti. Awe anashipokea ile posa. Then hesabu ikifanyika, Kenya kitabaki, Rusi la pewe. Na sipo comparate. Oh, ndio imefanya tulia hivi. Ametulia tu hivi. Eh.